Na bado tuangazie masuala ya safari ya uchaguzi ujao. Ni kwamba Tume ya Uchaguzi nchini IEBC inalenga kuwasajili Wakenya milioni 4.5 mwezi huu wa Oktoba, huku zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya likianza hapo kesho. Na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati sasa akiwataka vijana waliofika umri wa miaka 18 kujisajili. Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, IEBC bado imeendelea kulalamikia uchache wa bajeti yake ya maandalizi. Maandalizi ya uchaguzi wa mwaka ujao yameanza kushika kasi, huku Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikianza shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya, shughuli itakayoanza Jumatatu kaunti ya Nakuru. Huku usajili ya wapiga kura ikionyesha kuwa wapiga kura kufikia uchaguzi uliopita walikuwa milioni 19.6, IEBC inalenga kuwasajili kati ya milioni 6 na 7, milioni 4.5 wakilengwa mwezi wa Oktoba. As political parties to ensure that their members who are not registered voters and those who are not their members but also not registered voters to for them to reach out to them and encourage them to come and register. Na ingawa tume hiyo imelalama kwa upungufu wa mgao wa fedha ulikuwa umeathiri shughuli hii, mikakati imewekwa kuhakikisha kila wodi na mashine 3 za usajili. Bonde la Ufa lililo na jumla ya kaunti nyingi zaidi, idadi ya wapiga kura wapya wanaolengwa ni milioni 1,069,842. Eneo la Mlima Kenya ambalo kwa wiki chache sasa limeshuhudia joto la kisiasa, huku baadhi ya wawaniaji wakijaribu kukwea, IEBC inalenga kusajili wapiga kura 670,297. Eneo la Mashariki nalo wanaosakwa ni wapiga kura 648,752. Katika eneo la Nyanza, Tume ya Uchaguzi inapania kusajili 619,152, huku magharibi mwa nchi ikiwa na wapiga kura wapya 443,671. Katika ukanda wa pwani yenye kaunti 6, jumla ya wapiga kura wapya wanaotarajiwa kujitokeza kwa usajili ni 395,322, huku kaunti ya Nairobi IEBC inalenga 517,238 ya vijana waliohitimu kushiriki katika kupiga kura. Kaskazini mwa nchi ambapo wengi ni jamii ya kuhamahama, Tume ya Uchaguzi inalenga wapiga kura 147,685 tu. Wale ambao tunasajili sasa ni haswa vijana ambao wanaenda kupiga kura kwa mara ya kwanza, about 6 million of them. Hawa wako kwa makanisa yetu, wako kwa kwaya zetu za kanisa, wako kwa youth groups. We want to see guidance from the church also. Leaders who can mobilize voter registration, churches should also play a part. Please come out and register so that you can vote and get the right people in power. Mwezi wa Disemba, IEBC itafanya usajili wa wapiga kura wa ugaibuni baada ya nchi 6 kuongezwa, baada ya kufikia idadi ya wapiga kura 3,000 zinazohitajika. Baadhi ya wanasiasa wameonekana kuwarai vijana kujitokeza kujisajili, kwani idadi ya wapiga kura wapya wanaolengwa ina uwezo wa kuamua ni nani atamrithi Rais Kenyatta. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.